Hello, karibu katika channel yangu. Leo naelekeza jinsi ya kuweka picha kwenye keypad yako ya simu. Jinsi ya kufanya, utaingia Play Store. Ukishaingia Play Store, uta download kipengele hiki hapa ambacho ndio hiki hapa, na kama unavyokiona, ukisha download hicho utabonyeza open. Ukishabonyeza open kitafunguka namna hii. Utakuja hapa kwenye kipadi yako, utabonyeza hapa pembeni upande wa kushoto, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo itafunguka hivyo, utakuja utabonyeza view more themes, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utachagua picha unayoweka, unataka kuweka kwenye keypad yako. Utachagua, kwa mfano hapa nitaweka, utachagua picha ninayotaka kuweka, utachagua hii hapa, utachagua hii. Utakuja kwenye keypad yako, utakuja hapa, utachagua hii, utakuja hapa start. Utakuja start, nitaenda hadi image, utachagua picha yangu hapa nataka kuweka kwenye keypad. Kishaichagua hiyo, naweza kuisevu hiyo, naweza kuisogeza hapa, kuiseti vizuri, au naweza kuionyesha ionekane picha kabisa zaidi. Kisha nakuja hapa done, kisha bonyeza hapo, utaona kipadi yangu mpaka hapa imebadilika. Naweza kuandika maneno yote au naweza kuibadilisha hii picha yangu nikaififiza picha ikaonekana kwa mbali, ili maandishi yaonekane vizuri. Nitakuja hapo, naona picha yangu inaonekana kwa mbali, kipadi zangu ndo hizi hapa. Naweza kutuma meseji, naweza kuja hapa kwenye upande wa meseji, naweza nikaja upande wa meseji hapa wa meseji, nikaenda kwenye kipadi ambayo tunaiona ndo hii hapa, ambayo picha yangu ndo hiyo inaonekana kwa mbali. Unaweza ukatuma meseji, ukaandika meseji yoyote ukatuma. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili uendelee kupata ujuzi zaidi. Asanteni.